situ hadi siku ama mpaka pale Nationals. Upande mwingine pale Kisii School mechi inaendelea, na arifiwa ya kwamba shule ya Maremani ambayo inawakilisha kaunti ya Kisii inacheza dhidi ya Nyakachi kutoka kaunti ya Kisumu. Dakika 5 zimepita, Nyakachi ametia 2 mtungi. Sijui ikifika dakika ya 90 kutakuaje. Kisii tumeanza na shida. Niko na watangazaji wenza hapa, kidogo itabidi umemjuza mtazamaji na msikilizaji jina. Unaitwa nani? Asante sana mtazamaji popote ulipo, naitwa Edu na Minga, msaidizi katika kundi hili la sport la Kisii FM. Tumekuja ili tulivyokuahidi kwamba itakuwa ni makala ya spoti ya siku 4 mtawalia, kuanzia leo siku ya Jumatano hadi siku ya Jumamosi, ambapo makala haya yatakamilika katika finali maeneo haya ya Kisii. Itakuwa ni majimbo 6 ama zile kaunti 6 kutoka maeneo ya Nyanza, ambapo kuna mtanange huu. Sisi tutakuwa tukiperushia mechi hizi zote, ambapo tutakuwa katika makundi yote 4. Leo tukianza na game mbabu kubwa ambayo inajulikana kama the Kisii Derby. Itakuwa ni kati ya Matutu na vijana wa Sameta. Tutakuperushia mechi hii moja kwa moja kutoka uwanja huu wakati na utunga unavyoona nyuma yangu hapa. Wachezaji wanajiandaa, wanapiga misuli ili kuona kwamba mechi hizi tutakuletea panapo kila dakika, kila sekunde na kila msuto. Kwa faida ya mtazamaji, kama uko mbali usitie shaka, nunua tu bundles kidogo, ingia kwenye mtandao Kisii FM, matokeo yetu utayapata live. Tutakuwa hapa, Mola tujalie na kujalie na hali zako, tukupe mechi. Asante. Asante sana. Pia upande wangu wa kulia niko na mtangazaji mwenza, wajulishe majina. Asante sana. Hii si derby ya Kigali Esperance Rayon wakipiga na Villa. Hii sio Dar es Salaam, ina maana sio Yanga wakipiga na Simba. Leo tuko hapa kukuletea derby. Derby inazikutanisha kaunti mbili, kaunti jirani, kaunti ya Kisii akipiga na kaunti ya Nyamira. Ina maana leo Sameta na mwakilishi ya Kisii kaunti anaenda kuvurugana, anaenda kucheza na mwakilishi wa Nyamira, muite Matutu. Niite Chief 001 ukipenda, Polycarp Nyingo, maskini mwana wa tajiri. Tukuletea matangazo kemkem. Wewe mtazamaji na msikilizaji wangu popote ulipo, tupe majo, tupe chicho, tupe masikio, tutakuletea raha kutoka katika uga huu wa Stadio di Mosocho. Asante sana. Asante sana watangazaji wenza, mpenzi msikilizaji na pia aliye mtazamaji. Katika uwanja mbalimbali ambapo mechi mbalimbali zinaendelea kuchezwa, nazungumzia volleyball, nazungumzia rugby, nazungumzia basketball. Tutakuwa tunakujuza kila dakika na kila kipindi. Chief ndawapisha muweze kuwapasha wasikilizaji na watazamaji lineup ya timu zote mbili. Nakwambia watakaoingia uwanjani ni Matutu kutoka kaunti ya Nyamira ambao ni mabingwa, wanakuja katika mechi hii kwa raundi ya pili ikifuatana. Ikikumbuka ya kwamba pia walikuwa pale Siaya mwaka uliopita. Vile vile kuna pale Sameta ambao walienda wakanyamaza, lakini raundi hii wamerudi kwa kishindo. Itakuwaje kati ya derby hii inayojulikana kama Gusii Derby? Usiende mbali. Asante mtazamaji wetu, asante wewe shabiki wetu, asante kila mwakilishi anayetutazama leo. Tunakupa lineup ya timu zote mbili, ina maana anaipiga kutoka kwa kushoto akiwa amekuvalia kama mwelekezi wangu atakupeleka, amevaa nyekundu ni Matutu ambaye ndo mwakilishi, nilikwisha kwambia na wakilishi ya eneo bunge la Kitutu Masaba, gatuzi ya Gesima, kaunti ya Nyamira. Anaipiga kutoka kulia akiwa amekuvalia njano ni Sameta. Sameta alikuwa amenyamaza kwa muda mrefu, lakini tena ameipuka katika mashindano haya. Kufika katika hatua kama hii si rahisi. Na ukiangalia mtazamaji wangu, ukiangalia uwanja vile ulivyojaa, ni kwamba michezo ya shule za upili inaenda kuleta tena nakshi. Imerudisha tena ile hamu ya kabumbu. Hii michezo imeleta ushindani mkubwa. Ndio maana leo sisi kama 94 Kisii FM tumekuja hapa kwa ajili yako. Kama uwezi kufika hapa, tutakuletea vifuto vyote hapa kwenye hii studio yetu. Asante sana msikilizaji wangu, asante sana mtazamaji na kila mtu anayewakilisha hapa. Mashabiki wetu wanaotutazama hapa, unaweza kuongea na sisi hapo chini kwa comment section. Page ni ya Kisii FM 94.1. Na nakupa lineup ya timu ya Matutu, kisha mwenzangu atakupa lineup ya timu ya Sameta. Kawaida ya coach wa timu ya Matutu, coach Ongoro, amekuwa coach wa timu ya Silibweti, amekuwa coach wa Shabana muda wa kitambo, amekuwa kocha wa timu ya Hema moja,
na leo sasa anafanya kuwakilisha kutoka shule ya Matutu PAG. Michumani kawaida anamuanzisha mchezaji Stanley anayekuvalia jazi nambari 1, kulia mabeki yao Jerry Otieno valia jazi nambari 20, nambari 3 ni Jerry bado anapiga kulia jazi nambari 14. Katikati wakabaji yuko Tony jazi nambari 10 ambaye bado ndio nahodha wa timu ya Matutu. Safu ya katikati inaongozwa na Calvin Otieno jazi nambari 17. Kulia ushambulizi wa katikati yuko Devi jazi nambari 3, mfupi wa kimo mwenye umri wa miaka 16. Jazi nambari 12 safu hiyo ya katikati yuko Emmanuel Juma. Ushambulizi anaongoza John, mteja anawakilisha kulia na kushoto anafanikisha shughuli Odo Thompson. Asante sana mwenzangu Chief. Kwa kawaida mambo katika soka huo badilika, lakini ukimwona huyu ambaye ni Sameta ametulia, alikuwa amefanya yale mambo ambayo Kobe anasema siku zote mzee Kobe mambo yake wa polepole, na akishajipanga basi huwa anakuja na mazuri ambayo amekuja nayo. Anaingia michumani namba 1 anaitwa Amos Gichana, anachukua 2 anaitwa Diambo, 3 anachukua Naman, 4 anachukua Owen, 5 anachukua Hashim, 6 anachukua Kelvin, 7 Dennis, Isaac, Kasiwa, David na Flex. Hao ndio watakuwa ni 11 bora kutoka kwa timu hii ya Sameta ambao watakuwa wana minyana leo katika uwanja huu wa Kadino Utunga. Mwelekezi wangu wa picha ataweza kukuonyesha. Tayari vijana washaingia uwanjani. Unavyoona jazi ndo hizo. Kakuvalia jazi ya yellow. Vijana wa Sameta, vijana wadogo, vijana kama wale wa timu ya Waspanyola wale vijana tulivyoona wanafanya mambo. Hatujui raundi itakuwa ni kama Euro, michezo ya sekondari pia ikiwa ndivyo hivyo, mababe wakitoka, vijana wadogo wakijitwika jukumu la peperusha bendera zao kutoka maeneo ya shule mbalimbali. Itakuwa ni dakika kama 5 hivi mechi itakapoanza. Popote ulipo ninaomba tena kurudia tena hizi lineup ya timu zote mbili kwa faida ambayo amekosa kama yule mtazamaji ambaye ameikosa lineup hizi kama dakika 2. Naanza na Matutu ambaye anachukua 1 stano, mwenzangu alivyokuambia, anachukua Jerry tena, anachukua Tony 5, Tony 4, Calvo 5, Domi, Davis, Emma, John, Mteja na Odo. Hao ndio watakuwa wanaanza ile 11 bora ya upande wa Matutu. Nakupa upande wa Sameta tena kwa mara ya pili, anaanza Amos, anakuja Diambo, Naman, Owen, Hashim, Kelvin, Dennis, Isaac, Davis na Felix. Hao ndio wataanza katika upande wa Sameta. Hatujui itakuwa namna gani. Kumbuka timu hizi zote mbili zinawakilisha kaunti mbili za hizi kaunti mbili zetu za Kisii ambao ni Kisii na Nyamira. Ni majirani tu, lakini katika kabumbu siku zote huwa maasimu, wakikuja uwanjani watakuwa marafiki. Mambo ndivyo atakavyokuwa wakijiandaa kufika. Wanaenda kuulizwa namna gani umejipanga vipi kuingia uwanjani, uko tayari. Dakika zitakazoamua ni 90, 45 za kwanza na 45 za pili. Alafu kutakuwa na zile za mimi niliumia nipe ruhusa na mimi nikapumzike kidogo. Popote ulipo usiwe na shaka. Usiogope. Yote yatakuwa hapa live katika 94.1 FM Kisii FM. Kumbuka unaweza tupata kwenye mitandao yote ya kijamii. Tuko hapa kukuletea spoti kutoka uwanja huu wa Kadino Utunga Mosocho High School. Ni uwanja ambao kidogo mashabiki si wengi. Ukiangalia upande wa kule juu kabisa, kule juu milimani, kuna mechi bado inaendelea kule. Sisi tumeamua leo kukuletea the Kisii Derby. The Kisii hizi timu zote mbili kutoka maeneo ya Kisii ambao ni Nyamira na Kisii. Hatujui itakuwa namna gani. Mara ya mwisho kupatana itakuwa ni kumbukumbu la kuandika kwenye daftari za kihistoria. Kwa hivyo sio na shaka. Tuko hapa. Wasimamizi wote wa makala ya spoti kutoka 94.1 wako hapa. Sisi tuko viwanjani kuhakikisha kwamba yote 9 yakifika 10 yatakufikia wewe. Popote ulipo, karibu sana. Mungu akupe afya. Kuanzia siku ya leo tutakavyongoa nanga hadi siku ya mwisho tutakavyotia tamati makala haya. Tutakuwa tukishirikiana na watangazaji wenza ambao watakuwa wanaongoza makala haya. Wengine wako viwanjani mbalimbali upande wa juu wa Kisii National High School, wengine wako hapa Kadino. Viwanja ni vingi.
michezo ni mingi, kuna rugby, kuna volleyball, kuna hockey. Michezo ni mingi katika maeneo haya ya Kisii. Kwa hivyo popote ulipo, karibu sana. Karibu tena kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu tena karibu sana. Na kuahidi yote 9-10, kaa utulie, kama uko kazini usiogope. Utasave tu baadaye, alafu utayapata yote 9. Usiache kazi ila mchezo. Sisi tuko hapa tunafanya kazi na tukuletea mchezo, ili kama wewe ni mpenzi wa soka yasije akakupita. Asante sana na kukaribisha tena kwa mara ya pili na 3 na 4 mtawalia. Tukupe mechi live kutoka uwanja huu wa Cardinal Otunga High School, uwanja wa pili. Kuna uwanja wa kwanza maeneo ya juu, kuna uwanja wa pili hapa tulipo, ambapo upande wangu wa kulia kule mwisho nyuma ni timu mbili, ambapo ni timu ya Agoro Sare na timu ya Kisumu Day. Inaitwa the Nyanza Derby, the Downsea Lake Derby. Na hapa tunakuletea the Kisii Derby. Kumbuka ni mara ya kwanza timu hizi zote mbili kupatana. Karibu sana. Usiogope. Nitamkaribisha mwenzangu akupe mawili matatu ambayo ameyaona, nikimeza mate ili tuweze kujua atakuwa namna gani. Mwenzangu Chief 001 yuko hapa akupashe yanayoendelea. Asante. Asante mwenzangu kwa matangazo hayo. Msikilizaji wangu, mtazamaji na mpenzi wa soka popote ulipo, tunakukaribisha tena kwenye ulimwengu wa soka. Asante sana wewe kuwa msikilizaji wetu. Tukimaliza shughuli ya leo hapa, leo jioni tunakuletea tena nusu finali kati ya timu ya Uingereza akipiga na Netherlands kutafuta mshindi atakayecheza na Uhispania jana walimfunza Faransa baada ya makosa waliofanya safu ya ulinzi ya timu ya Ufaransa. Walikosa mawasiliano, mtoto kinda ule Yamal akatumia nafasi kafunga dakika ya 20 baada ya timu ya Ufaransa kutangulia dakika 10. Wakakosa tena kumakinika, wakafungwa kipindi cha kwanza. Waliporegea tena hawakuendelea kujituma. Sasa finali ni Uhispania akipiga na yeyote atakayeshinda leo jioni saa 4 tutakuletea tena matangazo kutoka studio zetu za Kisii FM 94.1. Hatujui Netherlands ataingia ama Uingereza. Uingereza ameingia kama mnyonge, anazuazua, amejikokota, lakini kwenye kabumbu ni ushindi. Na ikifika kwa lugha ya King'enge wanasema critical stage kama nusu finali, yeyote anaweza kwenda nyumbani. Sasa hatujui kwamba Southgate atajinazua, kwa sababu kuna tetesi kwamba anaweza ngatuliwa mamlakani kuiongoza timu ya Uingereza. Na leo hapa mechi ya kwanza, mechi ya fungua kazi hapa, ili kupata ile motisha ya kuendelea na michuano, lazima hapa uhakikishe unashinda ama unatoka sare. Unajua ukishinda unaanza tena kupiga mahesabu, na ngoja fulani acheze atoke draw, na ngoja nani ashinde, na muombea fulani apigwe. Lakini unakuwa kwenye hali nzuri ikiwa unashinda mechi yako ya kwanza. Tunajua ina zile heka tetezi mingi, lakini ni kabumbu tu. Timu hizi mbili hazijawahi kukutana, nadhani hazijawahi kukutana. Matutu ameingia katika mechi hii akiwa ameshinda mechi zake zote kuanzia mechi ya kwanza. Zonos ameshinda mechi zake zote. Walipiga Ongecha wakipiga na Sameta, wakaweka kesi ikaamuliwa, lakini timu zote mbili zilikuwa zinakuja kwa sababu Kisii County ndo wanahusika kuandaa shughuli hizi. Walipata nafasi ya kuleta timu mbili, ina maana Ongecha akaingia na vile timu ya Sameta akaingia. Lakini kwa leo hapa lazima aoneshe kwamba yupo nyumbani, kwa sababu ni gatuzi lake, ana mashabiki wake, na timu ya Matutu ambaye anawakilisha gatuzi la Nyamira kwa mara ya pili. Alimwakilisha mwaka jana, tena anamwakilisha mwaka huu. Sasa hatujui kama ameboresha kikosi ama itakuwaje. Unaweza kumimina rafa yako
maoni yako kwenye mtandao wetu hapo. Sisi ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, kazi yetu ni kukuletea matangazo. Hii ndio raha ya kabumbu. Lakini mimi kwa mtazamo wangu tu, kabla mechi haijaanza, ni kwamba timu ya Uingereza ikifanikiwa leo kushinda na kuingia kwenye fainali, nitasema wachezaji wameibeba timu kuliko Southgate. Maana anafanya mabadiliko, anaanza na kikosi hafifu, wachezaji wanajituma. Ukikumbuka mechi ya pili alimtoa Trippier, analeta Kinda ndani, Azon katikati, ikaleta shida, lakini bahati alikuwa amekwisha kufunga. Sasa sijui leo anaanza na nani. Unajua football haina heshima, unaweza ukawa vizuri ukapigwa. Turudi hapa katika uga huu wa Mosocho, timu zote mbili zinajiandaa kuingia mechi fungua kazi. Mechi ya kwanza ya Goro sare na mazimu wao wa jadi ambao bado ndo walifika fainali ya mwaka jana. Goro sare wakipiga na Kisumu Day, wao ndo walikuwa kwenye fainali ya mwaka jana. Goro sare akamshinda kupitia matuta penalti 7-6. Sasa leo hatujui, na hiyo ndo mechi ya kwanza imeanza. Wale washindi wa mwaka jana wamepatana kwenye mechi ya kwanza. Marefari wote watatu wameingia uwanjani na mashabiki wa timu zote mbili wanashangilia. Ana kama msaji wangu ndo unajiunga na sisi, walio kuvalia nyekundu kutoka upande wa kushoto au ni matutu, wamao kuvalia njano ni timu ya Sameta ambaye ndo mwakilishi rasmi wa timu wa gatuzi la Kisii County. Lako ni kutupa tu jicho na masikio tukuletee matangazo. Hii ni dabi. Tumeanza michuano hii kwa dabi mbili. Dabi ya upande wa Lakeside, Agoro wakipiga na Kisumu Day, na Matoke dabi, ina maana Kisii na Nyamira. Sasa tunakuletea mechi hii fungua kazi, mechi babu kubwa, mechi inaofuatiliwa sana. Ni mechi nzito hii. Yeyote atakayeshinda mechi yake ya kwanza anakuwa kwenye nafasi bora sana, maana hapa ukitoka kwenye makundi unaingia nusu fainali moja kwa moja siku ya Jumamosi, alafu siku ya Jumapili moja kwa moja fainali. Na tutakuletea fainali hiyo hapa, sio mechi hii ipi, tutakuletea bado matangazo kemkem, tutakuletea matangazo kemkem ya michezo hii kiwango cha kitaifa kutoka uga huu. Wamepata nafasi ya kuandaa michuano hii, ina maana gatuzi la Kisii. Ni furaha iliyoje, itakuwa furaha kubwa tukipata timu zetu kutoka eneo hili zikiwakilisha kutoka upande huu wa Kisii. Wanapandisha mori Sameta, wanajua wapo nyumbani, gatuzi la nyumbani, wanamkaribisha mgeni Sameta. Hatujui itakuwaje, ni dabi ya aina yake, imevutia mashabiki wengi sana. Inaonesha kwamba tena ile ladha, mvuto, nakshi ya michezo ya shule za upili tena imeanza kurudi. Unakumbuka mchezaji yule Andre Kibet kutoka St Anthony Boys Kitale alitoka kwenye michuano hii mwaka jana, sasa anacheza huko Nastek Academy, lakini St Anthony walipigwa na Jobo, na ina maana St Joseph maazimu wao waliwapiga, lakini bado wana kesi
sijui itaamwaje, lakini wakikubaliwa wanaweza kuja kucheza kama defending champions kama sheria itakubali, hatujui itakuwaje. Wiki ijayo ndo tunaingia kwenye regionals ya Western. Bado tutakupa referee wakati kati anaanzisha mechi ile. Wanaanza nyuma Sameta, jazi nambari 20 Muite Kevin, badilisha mzuka upande wa kujuu, analeta ndefu, Mimina akwenda chenga ya kwanza inaita, analeta ndefu, toa kwa kichwa Muite Teri, ndosha uchafu na udhia, tulia, jazi nambari 17 Muite Teri tena, piga ndefu, inatoka nje. Imeanza kwa fujo, imeanza kwa fujo kubwa msikaji wangu. Upande wa kushoto sasa wanaanza Sameta, zuia, piga kisigino kitamu, zuia, wa referee anasema ikabu hiyo. Chezawa ikabu. Sameta ameanza kwa makeke na kiki, ameanza Sameta kwa keke makeki, anapata ikabu dakika za kwanza msikaji wangu, anaenda kupiga ikabu hile. Muite Owen, beki wa kulia wa Sameta, vuta pumzi vizuri, naona mimine wapi, analeta ndefu, kataa fefu, ndosha, jazi nambari 6 Muite Norman, tuliza vizuri, beki wa kati Geresha fanya makosa, anakwenda Teri, anakwenda kwenye imaya, ndosha uchafu na udhia, ndosha uchafu na udhia, ndosha uchafu na udhia. Wanapata kona kipindi cha kwanza, wanapata kona kipindi cha kwanza. Anaanza sasa mwana Sameta, Geresha ya kwanza, chenga inaita, Mimina anakwenda mwana Sameta, Geresha ondesha, analeta cross safi upande wa kushoto, kosa kumakinika, wanaleta mashambulizi wana Sameta, ndosha Teri sasa, makinika kumtafuta Owen, anakwenda Owen, jazi nambari 9 kuja kipa Muite Amos, anaanza na beki wa kushoto Geresha kwake Kevin, badilisha Mitulinga, jazi nambari 9 Mina, piga kisigino kitamu kinaita, anakwenda anaanzisha, naleta, inakataa, cheza na kipa wake Muite Amos, anaona anze wapi. Mechi imeanza kwa kasi msazi wangu, imeanza kwa kasi kubwa, anapiga ndefu upande wa kulia sasa, anakwenda ni Norman, chenga ya kwanza inaita, Geresha, referee anasema ikabu hiyo, fanya madhambi, anafanya madhambi mchezaji jazi nambari 6 beki wa kushoto wa timu ya Matutu. Wanapata ikabu hiyo, wanapata ikabu ya pili timu ya Sameta. Upande wa kulia analeta ndefu, ndosha, jazi nambari 20 Muite Teri, Geresha anaanza huko nyuma vizuri kabisa, Geresha inakataa na kwenda Jerry, kataa, ondosha uchafu na udhia. Katikati sasa mwana Matutu, Geresha ya kwanza inaita, upande wa kushoto na nahodha Muite Teri, mimina ndefu, anakwenda jazi nambari 9 Geresha, piga cross tamu, inakataa, endesha ingine, anakwenda kona ya pili, kona ya pili hiyo, pata kona ya pili, anapata kona ya pili mwana Matutu. Imeanza mechi kwa kasi sana, imeanza mechi kwa kasi sana, wanapata kona hiyo, alileta cross kama aliyoleta jana Uhispania, wakajifunga wenyewe wa Faransa. Sikiza kona ya pili itakuwaje? Analeta ndefu, kosa kumakinika, jazi nambari 3 Muite David, Geresha nyang'anywa kiurahisi, wanakwenda sasa tena mwana Matutu, analeta, ndoka kipa, referee anasema alikwisha jenga kipande kwenye ardhi ya wenyewe, offside hiyo, ni offside hiyo, faida ya mwana Sameta. Leta utamu hapa, wanafanya kazi kuntu, kazi halwa, analeta hapa, lilisha, tuliza vizuri, jazi nambari 7 Geresha, kosa kumakinika, alizidiwa maarifa, maarufu katikati, referee anaachilia, anasema ni mpira wa kiume huu, tuende jazi nambari 6 Muite Stanley, naondosha uchafu na udhia, mpira wa kiume huu, Ngusho anakubali kwenda chini, Geresha inakataa, kwenda tena, piga tobwe, goal kick hiyo. Kipindi cha kwanza, dakika za kwanza msaji wangu, inapigwa mechi safi hapa, wanakuambia hata kwetu wapo. Wanaanza huko nyuma wana Sameta,
tuliza kwa kwamba la kifua, muite David, anakwenda David kumtafuta jazi nambari 19, muite David, kataa, Sidiwa Maarifa, mpira unatoka nje. Goal kick hiyo. Timu zote mbili kipindi cha kwanza, dakika za kwanza hazijatulia, kila mmoja anajaribu kumsoma mwenzie, kwa maana leta zile 3 triangle moja tuingie ndani. Wanajua kupata bao hapa ni kitu cha maana, ndio maana wanabishabisha timu zote mbili. Anaanza sasa mpira wa mrusho katikati, anakwenda Geresha, analeta Devi, jazi nambari 6, mekula wakashiba. Tuliza vizuri, wanakosa kuwasiliana wachezaji wa Matutu. Anakwenda Devi tena, badilisha Mitulinga, nyang'anywa kiurahisi. Anaanza sasa Mwana Sameta, Geresha, cheza visivyo, refa anasema ikabu hiyo. Wamecheza ikabu 3 kufikia sasa, wamecheza ikabu 3 timu ya Matutu. Ina maana kwao kupata kadi ni rahisi sana. Wanaanza sasa wana Matutu, nyang'anyo tena, wanakosa kumakinika kwenye safu yao ya katikati ya nambari 20, fupi wa kimo. Geresha fanya madhambi na jinasua, ndosha uchafu na udhia. Alikuwa amekwisha fanya makosa lakini akajinasua mwenyewe. Raha iliyoje msaji wangu, kama unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ya Kisii FM 94.1, niite maskini mwana wa tajiri, na kuletea matangazo hange kutoka shule ya upili ya Cardinal Otunga Mosocho. Anakwenda piga afifu, anaachilia kipa, sema chakula chake hicho, muite Stanley. Anaanza huko, mpira unakuwa mwingi na unatoka nje. Anaenda kurusha sasa Mwana Sameta, anaenda kurusha, muite Dennis, beki ule wa kulia wa timu ya Sameta. Referee anasema achukue samu hii Mwana Matutu. Anabisha sasa, nyang'anywa kiurahisi, ndosha, wanaonana makinika. Timu ya Sameta anakwenda apege ile ngizi safi, inakatwa kiurahisi. Ndosha anasema mpira wa kurusha, faida ya Mwana Matutu. Raha iliyoje msaji wangu, raha iliyoje kama unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Kisii FM Digital App. Unapata matangazo matamu na tunakujuza kila dakika, kila sekunde kinachoendelea. Ndio tunaanza shughuli ya Nyanza Secondary Schools siku ya kwanza Jumatano. Anapega Tobwe na achilia itoke kwenda jazi nambari 10, ambaye pia ndio nahodha wa timu ya Matutu, muite Tony. Anaanza huko nyuma, wanapiga safi, piga mpira umekwenda shule msaji wangu. Analeta ndefu jazi nambari 9, anakwenda anakwenda Geresha, piga afina kata tena, anakwenda jinasua nafasi, kosa kumakinika. Anacheka ya kwanza inaita anapoteza nafasi jazi nambari 9, muite Odo, mchezaji wa timu ya Matutu. Anafanya madhambi kama aliyofanya jana Glenn Bambe. Alipata nafasi kama hizi akakosa kuzitumia, lakini ile cross aliyoleta wakafunga timu ya Ufaransa itoka kwake. Lakini sijui mbona kocha Dichamsa alimwacha kacheza huo muda wote, kwa sababu alikuwa bado hayuko vizuri kuingia. Anakwenda sasa Mwana Matutu, jazi nambari 8 kumtafuta jazi nambari 19, muite David. Geresha ya kwanza inaita, anabisha, inakataa, wanyang'anywa kiurahisi. Naanza sasa shambulizi lile la kushtukiza katikati. Sasa Mwana Sameta, chenga ya kwanza inaita, piga, analeta ndefu, ndosha uchafu na udhia. Kataa, Geresha inaita, ndosha uchafu na udhia, na jinasua tena Mwana Matutu. Mechi ya nibishe nikutishe, nibishe nikutishe, bishe nikutishe. Mtu akipata nafasi anabisha, mwenzake akikosa naye anaingia kubisha. Ndo utamu huo, ndo utamu wa soka msaji wangu. Mpira kurusha, faida ya Mwana Sameta, aenda kurusha, naanza haraka na upesi, tuliza kwa kwamba la kifua, analeta ndefu kwa kichwa, ndosha uchafu na udhia. Mwana Matutu
Geresha inakataa, piga tobwe, inakatwa tena. Geresha ondosha uchafu na udhia. Jazi nambari 3 Muite David inakataa. Geresha nganywa kiurahisi, anakwenda piga ngese safe, inakatwa. Jazi nambari 19 Muite Tony, piga ondosha katikati. Geresha kwa kichwa, tuliza kwa gamba la kifua, analeta ndefu upande wa kulia, na kosa mtu wa kuunganisha. Alikwisha ingia mchezaji sasa, jazi nambari 20 Muite Odo. Geresha chenga ya kwanza, nazidiwa, referee anasema ikabu. Ikabu hiyo, ikabu hiyo, ikabu hiyo. Asante sana mwenzangu Chief 001. Inakuwa ni ikabu kwa faida ya Mwana Sameta. Hatujui itakuwa namna gani, amepata nafasi za wazi Mwana Matutu, lakini bahati kipusa hajasimama. Inakuwa ni ikabu kwa faida ya Mwana Sameta. Hatujui itakuwa namna gani, wanapanga ukuta wa binadamu usio na mawe, usio na mchanga. Asikiza ikabu hiyo, anavuta pumzi, analeta rojo kule, ndio uchafu. Inakuwa namna gani? Refa anasema inajaja na kutoka nje, na kwa ni kona kama sijakosea, kuelekea upande wa Matutu kwa faida ya Wana Sameta. Wamekuja kuleta zile sarakasi zao Wana Sameta baada ya kubishwa pale kwao. Refa anasema ilikuwa kishajenga kibanda kwenye ardhi ya serikali na bado hajapewa idhini, na yeye bado ni mwananchi. Inakuwa ni goal kick. Nite kijana Mdachi 001 Vandasa, ukiletewa mechi hii na wenzangu kutoka uwanja huu wa Cardinal Tunga High School. Ni mechi kati ya Matutu High School na Sameta. Analeta katikati kumtafuta nani, wanachukua sasa ni Sameta, wanakosa, wanachukua Matutu kule nyuma kwa Kenani, nambari 4 mgongoni, tena 10 mgongoni, leta mbele huku kumtafuta nani, kijana nani, wanakuja tena bado Matutu anakuja bado, nani, wanakwenda 9 kule, refa anasema mbaya. Ilikuwa kishajenga kibanda kwenye ardhi ya mwenyewe, bado mechi haijatulia. Mechi ina kasi, maana hapo ukipigwa mechi ya kwanza ushaanza kujihesabu kufunga virago kuelekea nyumbani. Katikati ni Mwana Sameta, analeta huku kumtafuta nani, 11 mgongoni, anajibu kwa kichwa, wanachukua sasa ni Matutu huku nani kumtafuta nani, 9 mgongoni, 9 anakwenda, analeta ndefu kule kumtafuta 7 mgongoni. Kwa namna gani, leta cross vipi, namna gani kule nani, kwa vipi, leta kule apura mawe. Inakuwa ndefu zaidi. Amesema wale mashabiki ambao wako juu ya miti itabidi washuke. Hakumakinika, lakini yote 9-10. Inakuwa ni goal kick kwa faida ya Wana Sameta. Anaanza kipa sasa katikati, anaangalia cheza wapi, anavuta pumzi, anashika Hamza Kimbo kule nyuma, anakuja kumwachia beki mstaarabu, anaileta katikati huku kumtafuta nani, 11. Wanajibu Wana Matutu kwa kichwa, katikati tena kwake Wana Matutu, wanaangalia 8 14 kule, anakimbilia ngoma namna gani, inakuwa vipi, anaangalia cheza wapi tena, katikati kwake nani, 6 mgongoni Matutu, wanaleta ndefu rojo huko kumtafuta nani, kijana 9 mgongoni, hayuko, wanakwenda tena bado Mwana Matutu, inakuwa namna gani, ndefu inatoka 20. Anasema mbaya, acha ikae nje tupumzike kwanza, warushe ili tujipange tena. Haya, wanarusha kwa faida ya Wana Sameta, wanarusha mbele kule kumtafuta wenzao, lakini bado Wana Sameta hawajamakinika, wanaleta katikati kule, namna gani, wapi, bado wanasema bado tuache iende, wanakuja mbele huku nani, Wana Matutu, captain mstaarabu, cheze tena kwa namba 2 mgongoni, inakuwa vipi, anaangalia cheze ndefu huku nje, imekuwa ndefu na kujeja na kutoka nje. Mechi ilivyoanza tu imekuwa mashabiki wamejitoza kujua itakuwa namna gani kwenye Ndizi Dabi, ambapo ni timu ya Matutu kutoka maeneo ya Nyamira na Sameta kutoka maeneo ya Kisii. 10 mgongoni, inakuwa namna gani, 3 kule juu kumtafuta nani, nambari ngapi, 7 mgongoni, anaangalia cheza wapi, leta ndefu huku kumtafuta 9 mgongoni, namna gani, wanajibu kwa kichwa tena Sameta, inakuwa vipi, wanapaa juu ni Sameta, bado katikati panda kwa kichwa, bado Sameta, wanachukua sasa ni Matutu 8 mgongoni kwa zamu yake nani, anaangalia tafuta 18 mgongoni, inakuwa vipi, jibu kwa kichwa, wanaenda sasa ni Wana Matutu, inakuwa ni zamu yao, anaangalia cheza wapi, kati ya kwanza kati ya pili, leta kwake 18 mgongoni, kati ya kwanza tena ya pili, analeta rojo huku ndefu, inajaja na kutoka nje. Bado hawajamakinika timu zote mbili.
kutoka upande wa Matutu na ule wa Sameta. Kumbuka itakuwa nizamu ya mwana Netherlands akichuana na mwana England majira yale ya usiku. Mechi hii utaipata moja kwa moja kutoka 94.1. Kwa sasa acha nikupe inavyoenda sasa. Ni wana Matutu versus Sameta. Wanakuja sita mgongoni, nani Matutu anaangalia cheza wapi, leta ndefu kumtafuta nani kijana striker, inakuwa vipi? Referee anasema keshaotea. Jana umeshuhudia mechi, kama ulikosa utaipata kwenye mitandao. Yalikuwa ni mambo juu ya mambo, ni majambo juu ya majambo. Ile siku mbuzi kupigwa kifagio, kumaanisha mwana Mfaransa alifunzwa mechi na wana France. Wanakuja sasa ni wana nani Matutu, wanasema bado acha tumakinike. Wanakuja sasa zamu yao na Matutu, wana Sameta Gurnadi. Inakuwa namna gani? Kati ya kwanza tena inakwenda sasa. Referee sema amecheza mbaya. Referee itabidi atoe ile njano kuashiria kwamba ni mchezo wa soka, si mchezo wa vita. Mwenzangu alivyokuambia mechi itakuwa live kutoka 94.1, mechi kati ya England na Netherlands, ambapo ni mechi ambao yule coach wa timu ya England ambaye anajulikana kama Southgate, ambao asiposhinda basi anabudi ile kufungasha virago vyake na kujikaba kama kobe ili kwenda nyumbani. Hatujui itakuwa namna gani. Sikiza ikabu kwa faida ya mwana Sameta, captain wao namba 14 mgongoni. Haya, anajipina, anatupa macho acheza wapi, wanajipanga itakuwa namna gani. Leta ndefu kule, kipa anachukua, anasema niko hapa kama nyani, maembe yakianguka yasifike chini, ile mradi ni apate. Wanakuja sasa mbele huku kumtafuta nani, namba 3 mgongoni, ajibu kwa kichwa ni nani, 5 mgongoni, inakuwa vipi? Refa anasema mbaya. Tusicheze kusukumana bali tucheze kiakili. Mchezo wa soka siku zote ni akili. Mechi zingine msikilizaji na mtazamaji zinaendelea katika viwanja mbalimbali maeneo ya Kisii. Hapa tulipo tunakuletea mechi kati ya Sameta na timu ya Matutu. Inakuwa namna gani? Leta ndefu, jibu kwa kichwa, bado ni Matutu. Chukua katikati, wanachukua sasa nizamu ya wana Sameta kwenye kidari. Tena Sameta wanakata kwanza, wanacheza visivyo. Wanakuja sasa ni Matutu. Leta cross ndefu kule, namna gani? 19 mgongoni anakimbia ngoma. Inakuwa vipi? Namna gani? Bado Matutu anasema bado twende. Sameta wanakuja mbele huku sasa kumtafuta namba 7. Inakuwa ovyo zaidi, wanachukua tena Matutu. Inakuwa ni katikati tena cross ndefu safi, namba 6 mgongoni. Inakuwa na vipi? Matutu bado. Matutu anakwenda kule vipi? Inakuwa ni kona. Imekuwa ni mechi yenye takriban kama dakika 3 yenye kasi ya aina yake. Mechi bado haijaonekana kutulia, maanake kila mtu ana hamu ya bao, na kulipata bao itabidi ujikaze tena zaidi, kama kiangazi ama mvua inaonyesha majira ya jioni. Sikiza kona hiyo, wanakuja wana Matutu, leta ndefu nje. Kakosa kumakinika mwana Matutu. Amepata kama nafasi za wazi kama 3, kosa kuzitumia. Shots on target kuna moja mwana Sameta.
midfield ambayo iko ngangari wangekuwa wamewaadhibu wale Matutu. Kwa hivyo wamelemewa midfield na Matutu kisha na maana na kwa upande wa Matutu eneo la ushambulizi wako chini. Midfield yao inamiliki vizuri, defense yao inamiliki vizuri, lakini ikifika pale mbele ndipo hawajamakinika vizuri angalau kupata bao. Kwa hivyo ikiendelea hivi bado kipindi cha pili naona huu mpira ukisha sare. Kila ambacho Matutu ile technical bench ya Matutu inafaa ifanye ni kuzungumzia ile striking force yao. Iweze kumakinika kidogo na ile midfield yao, sababu wamewalemea wale Sameta kidogo tu, waangalie zile passes ambazo zinafika kwa strikers ndipo waweze kushambulia vizuri angalau wakapata bao. Hata hivyo wacha tuone vile inavyoendelea. Kabla nikupashe Chifa kidogo, ningependa kuangalia pale kwenye mtandao wa Facebook. Maximo anasema kama kawaida tuko ndani. Edwin Matagaro Brown Onchari anasema watching live nikiwa Estates of Nyariacho, the capital city of Nyamira. Charles Kangwana anasema kutoka Nairobi anatupata vizuri kabisa. Nyasimi Dennis anasema yuko ndani. Geoffrey Yomosoti anasema kazi nzuri kutoka Kitengela Nairobi anatupata vizuri kabisa. Jackson Ogechi Nyambane anasema tukicheza hivi tutapigwa na Wajaluo vibaya sana. Anamaanisha kwamba timu hizi mbili zinavyocheza hazijaonyesha ule umahiri ya kwamba wanaweza dhibiti zile timu ambazo zinatoka Ujaluoni. Monda Ezra anasema Matutu make us all the best. Joshua Nyauma anasema ego kwa Tigekwe. Mary Kerubo anasema following. Ni kumaanisha kwamba ni ngarame ambayo inafuatiliwa kwa ukaribu sana na wale wapenzi wa soka katika kaunti zote mbili. Nazungumzia kaunti ya Kisii, nazungumzia kaunti ya Nyamira, na pia wale ambao wako zile nchi za ngambo ama wale ambao wako diaspora wako pande zote za Kenya, kuhakikisha kwamba wanafuatilia mechi hizi kwa njia ya utendeti kabisa. Naam, asante sana mwenzangu, kwamba niseme hivi, timu zote mbili zinafanya kazi nzuri. Wana Matutu ana nafasi kwa sababu kufikia sasa ana kona 6. Anapofanya ule kocha wa timu ya Matutu Ongoro ni kwamba anawachezesha wachezaji wawili namba 19 Odo na Johnny, alafu wanaunganisha katikati wawili Devi na Jerry, wanakosa ule kuwasiliana. Maana kipindi cha lala salama uliangalia ukaona ile safu ya ulinzi ya timu ya Sameta ilikosa kuwasiliana, walipata malumbano kisha kidogo wafungwe na wanakosa kumakinika, ndio maana wanaleta zile adhabu za zile mipira ya kona mingi sana. Kufikia sasa kwenye safu yao ya katikati wapo vizuri timu ya Sameta. Jazi nambari 14 Kevin, jazi nambari 11 Muite Brian na Terry wanausukuma katikati ya uwanja, wanapiga mpira mzuri sana, lakini akishacheza anaupeleka wapi? Maana ule mshambuliaji wa katikati amakiniki, anapiga akienda mwisho, anatoroka kutoka katikati kwa sababu ni mfupi wa kimo dhidi ya mchezaji ule wa timu ya Tony ya Matutu.